So guys, naenda kuwa na shushu. Take care. I love you. I love you. Shushu kona miaka ngapi? Nimeweka no enzi mo mongati anabati siwamu. Eh, hiyo ni kama miaka ngapi? Wale na londo maya iwe wibula mongali shikom. Miaka ya 00? Eh. Oo. Hawa watu wangu wanakupenda, wanasema watakuwa wanakutembelea. Eh. Unaona? Ni njokali. Eh. So waambie, Take care. Hello guys. Hello guys. I love you. Yes. Bye. Enda wakuona ukienda. Enda wakuona ukienda. Eh. Shushu bye. Bye.